Mungu anaenda kuanza kitu. Mataifa watatafuta ule ile nuru ambayo Mungu ameweka. Mataifa wataletwa kwako kwa kutokana na mafuta ambayo yatakuwa yakikuleta. Mafuta yaliyo juu yangu yanaenda kwa anointed na wewe sasa. Unaenda kupokea nuru hiyo katika jina la Yesu. Mbingu zimepeana kibali kwa ajili ya huduma hiyo katika Yesu. Asante Father. Asante. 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 Baba, kama ninavyoenda kumweka mafuta mtakatifu, mfalme wa wafalme, niliwekwa mafuta na baba yangu wa kiroho Solomon wa Shara kwa ajili ya utumishi na huduma. Baba aliniweka wakfu mbele zako. Nami Bwana kuanzia siku hiyo ukasimama nami na authority is out. Baba ukatupatia. Jehovah ni mtumishi wako Bwana. Ninapoenda kumweka mafuta haya, my God and my Father, Baba ninakuweka wakfu mbele zako kwa ajili ya huduma yako na kwa ajili ya utumishi wako. Baba ninakuweka wakfu kwa ajili ya ukuhani siku ya leo katika jina la Yesu. Baba ninaenda kumweka wakfu kwa ajili ya utumishi wako katika jina la Yesu. Tazama Bwana amenyenyekea mfalme. Tazama Bwana amefunjika mbele zako. Na Mungu wewe unapendezwa na walio wanyenyekevu, unapendezwa na walio funjika. Baba ninaweka mafuta haya wakfu. Nitakapoenda kumweka, wacha mbingu zikampatie kibali. Wacha Mungu kaanze kutembea naye kuanzia dakika hii. Wacha Bwana katika uchungaji na katika utumishi wake ukapate kunena mema na baraka katika maisha yake. Wacha Bwana ukapate kumpatia kibali, ukamwinue Bwana Yesu katika viwango vyote vya ukuaji wa kiroho, hata Bwana utakapomfikisha pale anapotazamia kufika, pale ambapo umempangia akafike, sifa na utukufu Bwana zikakuregelee wewe. Wacha wagonjwa wakapone kutokana na mikono hii yake. Wacha Bwana magonjwa kama ukimwi, saratani, magonjwa yote ya mishipa, magonjwa yote ya mifupa yakapate kuponwa, yakapate kutoka katika maisha ya watu. Wacha Mungu kajaze kinywa chake hekima yako, akili zake na maarifa yake. Bwana yakajaze nguvu za Roho wako Mtakatifu. Wacha Bwana ukamjaze nguvu siku ya leo. Wacha Bwana ukamjaze nguvu siku ya leo. Ukampe roho ya simba katika ulimwengu wa roho. Ukampe ujasiri usio wa kawaida kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya utumishi wako. In the mighty name of Jesus, maroho yoyote Bwana yakapate kuamrishwa na sauti ya mtumishi wako. Roho yake ikaakomodeta nguvu za roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, nimemweka wakfu siku ya leo. Ninakwenda kumweka mafuta haya Baba kwa ajili ya utumishi wako, na kuomba Bwana wa majeshi ukaanze kutembea naye, na asiukose ufalme wako wa mbinguni. Baba, asiukose ufalme wako wa mbinguni, maana namweka mafuta kwa ajili ya utumishi wako, kwa ajili ya huduma yako. Na Baba, ninachokiomba kutoka kwako, mtumishi wako asiukose ufalme wako wa mbinguni. Mafuta haya kupitia roho wa Mungu yakamuongoze, yakamuponye, yakamuinue, yakamlinde, yakampiganie, yakamtetee katika jina la Yesu. Yoyote atakayeinuka kinyume naye akapate kupatana na ghadhabu yako. Yoyote atakayemlaani Bwana, nimemlaani. Yoyote atakayembariki Baba, nimembariki. In the mighty name of Jesus, kuanzia siku ya leo kupitia mafuta haya maisha yake yakabadilike. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na ni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, nimeweka wakfu mtumishi wako siku ya leo.
nimeweka watu mtumishi wako siku ya leo. Wataya mafuta. Unaenda kuona kumbariki baraka zote. My God. Unaenda kutuma jeshi lako la malaika likamlinde. Mikuu yake vile vile Bwana naipaka mafuta. Mikuu yake Bwana Yesu ninaipaka mafuta. Mikuu yake Bwana Yesu ninaipaka mafuta. Popote atakapokanyaga, wacha Bwana akabebe nguvu na utukufu wako na utakatifu wako. Katika jina la Yesu. Yote atakaye mwendea kinyume Bwana akapatane na ghadhabu yako. Yote atakaye mwendea kinyume Bwana akapatane na upanga wako. Kuanzia leo huyu Bwana amepokea kibali na uwezo na mamlaka na nguvu zitokazo. Asante Bwana Yesu kwa kukubali. Asante Bwana Yesu kwa kuweka watu. Asante Bwana Yesu kwa kuweka watu. Asante Bwana Yesu kwa kuweka watu.